Baraza la mawaziri limeidhinisha utekelezaji wa mpango wa hazina ya mahasla nchini, maarufu kama Hustlers Fund, ambao unalenga kuinua wafanyabiashara wa viwango vya chini kama vile mama mboga na wachuuzi. Kwenye hazina hiyo inayotarajiwa kuzinduliwa tarehe 30 mwezi huu wa Novemba, baadhi ya taratibu zilizopitishwa na baraza la mawaziri ni pamoja na kutozwa riba ya asilimia 8 kila mwaka, kiwango cha chini cha mkopo kikiwa shilingi 500, huku kiwango cha juu zaidi cha mkopo kikiwa shilingi 50,000. Hazina ya mahasla ni moja kati ya ahadi alizotoa Rais William Ruto wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, lakini utekelezaji wake ni jambo ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wengi, hasa vijana, wakihisi kwamba viwango vya mkopo vilivyowekwa ni vya chini mno. Lakini je, kwa mfanyabiashara wa chini, mkopo wa shilingi 50,000 au hata 20,000 una uzito gani? Hiyo ni pesa mingi sana. Naweza peleka mtu bari sana. Kwa sababu uta budget na pesa yenye uko nayo, sababu huwezi kufikiria juu biashara ya 1,500 na uko na 20,000. Lazima ujikase na hiyo 20,000 ndio uone biashara yako itaenda namna gani na uisome vizuri. Ukiwa na pesa kidogo inaweza kukusukuma bari sana na ufanye mambo mengi nayo. Kariuki Gatifa amekuwa kwenye biashara ya kuuza matunda na bidhaa zingine kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Anasema kuwa alianza biashara yake na mtaji wa shilingi 2,000, lakini sasa bidhaa zake zina thamani ya jumla zaidi ya shilingi 200,000. Kwa biashara inategemea ni biashara gani mtu anaanza. Kama hii yangu nilianza na pesa kidogo sana. Lakini kwa wakati yule pengine ilikuwa pesa mingi, nilianza na 2,000 na nikasukuma nayo na ndio imenisukuma mpaka hapa. Kwa sasa naweza kuwa nafanya biashara na karibu 200,000 hapo. Kulingana na Kariuki, fedha zinazotolewa na hazina hii zinatosha kuanzisha biashara ya aina yoyote, na kwamba vijana na Wakenya wengine wana nafasi ya kuchukua mikopo na kuanzisha biashara zitakazowasitiri kimaisha. Kwa hii Hustler Fund, mtu anaweza kuanzia na hata pesa kidogo, inategemea na maona biashara yenye anataka kuanza. Kama 50,000 ni pesa mingi kwa mtu ambaye anataka kujijenga, na inaweza kukusukuma uende bari sana. Na hiyo pesa kidogo si mingi, lakini inaweza kukusukuma uende bari sana. Clement Masombo, KTN News.